Hello guys, leo napenda kuelekeza jinsi ya kuweka background kwenye WhatsApp yako guys. Ya hapa ni SKTZ, Instagram zinifuate na uelewe pia guys. Tuenda kwenye WhatsApp yetu guys. Tuenda kwenye WhatsApp yetu. Tuenda kwenye WhatsApp yetu. Na kuna WhatsApp yetu guys. Tutarudi nyuma guys. Na kuangalia kwa prepare yetu kama imekaa. Guys, na hisi mwona prepare yetu imeshaka hapa ya mondi mnyama. Yeah. Asanteni pia na kumusha msahau kusubscribe, kulike na comment channel yangu. Asanteni sana. With my grill in. I can't let it fuck up my flow. Let these little niggas run up the score and I still win. I'm sorry.